Aki ya Mungu wewe sio mwanamke. Wewe ni chicken head. Ivan, natosha. Shut up. Sihitaji kuzungumza na wewe chochote kile kwa muda huu. Kwa sababu sikujui na wala unijui. I'm sorry. Yaani hapo hata huyu nitokosa ni kitu gani? Kusimangwa staki. Sawa? No. Why? Siwezi kabisa kuendelea kufuga mamba. Sawa sawa. Kuhusu nini? Mimi ndiye nihusu huyu hapa. Hakujui. Tembea. Sawa. Ah, wewe usitaninjwe. Kishika faili nasikia yani imekuwa ni vurugu tupu. Umemwacha mwanamke wako huko, umekuja unanivamia mimi, unanifananisha na mwanamke wako. Mimi unajua wewe wewe ulikuwa unajifanya kama mjui mtu yule. Sitakusikia habari. Wewe wasosi wako unatoka wapi? Mimi ninachotaka ni wewe uwe na mimi leo. Sasa hapo muongea mke wangu. Nadhani hii ndio fursa ya mimi kujua ukweli. Mimi nakwambia yule mwanamke jiepushe naye. Mimi hapa sitaki kusikia habari yote na mhusu mke wangu. Mimi nadhani unajua majukumu yako kama kichwa cha familia. Umri unaosema sio tatizo, ndio tatizo kubwa. Wewe umeniacha sehemu umesema unaenda kuchukua vocha. Wewe hapa ndo dukani? Sipo hapa kujua ni jinsi gani umezunguka. Sitaki. Sipendi. How romantic. Bado umeendelea kufanya ushenzi ambao nilishakukataza. Tena usithubutu hata siku moja kuingiza mguu wako mundani. Ni pesa ngapi ambazo zimetoa mimi kukuhudumia wewe? Pesa ulilipia shule. Kwa hiyo kama unahitaji pesa zako wewe, nenda shule kadai. Unajisikia utamu gani kufanya mapenzi jinsi moja?